kama mjui, as a county, we are a special county. Hii kaundi yetu jamii zote za Kenya ziko ndani. Na sio mtu mmoja ama watu wili usema watu wamekaa ndani. Jamii kubwa kubwa, idadi kubwa kubwa. Hii ni Kenya ndogo. Na sisi hatutaki fitina. Wale ambao wameanza porojo ya kusema kwamba Trans Nzoia itakuja kukatwa zikatwa namna gani uunde kaunti nyingine, hiyo maneno hatutakubali. We will not agree. Hiyo kweli ndoto waote na waamuke. Lakini kujaribu kwamba watakuja actualize mambo kama haya, we will not agree. Wajue kwamba the boundaries of Trans Nzoia are cast on stone and they will never change. Yule mtu ambaye ananyanyasa watu wakikua hapa, hata akiweka jamii yake pamoja, atanyanyasa tu. Bado ataanza kuangalia wewe ni kilani gani, wewe ni kilani gani. Kilani ndogo bado, wewe kitu kidogo bado atanyanyasika tu, kwa sababu uongozi ni yakini. Somalia, inji ya Somalia nyinyi mnajua. Ni inji ya kabila moja, lugha moja, dini moja. Kweli ama rongo? Inakaa namna gani? Kwa hivyo haja ndugu hapa ambao tuna focus. Colleagues, Trans Nzoia is not available for carving out. Mtu akijimagine kwanza unaweza kata tu. Unataka mpaka itapitia wapi kwanza? Utakuwa na pima pima na sisi kila saa blockage niko na kabila zote. Utakawa namna gani unataka kabila yako itaingia aje? Hata waje ujinga bwana. Let us focus on more important things. Kama Trans Nzoia tuko na mambo muhimu ambayo kama viongozi tunataka tukae na tujadili. Sio mambo ya kukata makaunti hapa. That's not acceptable.